Hebu nione kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa heshima ya naibu wa rais Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, Head of Public Service Felix Kosgei, wajumbe wenzangu, gavana wetu, wajumbe wenzangu tukiongozwa na kaka yetu mkubwa Oscar Sudi, viongozi wa kanisa tukiongozwa na Bishop Korir, waumini wa kanisa takatifu la ACK, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa naibu wa rais, nikipata kibali mbele yako, mimi naomba niseme mambo mawili peke yake. La kwanza ni kushukuru kwa njia ya kipekee sana kwa kunipatia nafasi kuja kuabudu na wewe hapa Kapsabet. Nimeona na nimesikia neno lizuri sana, na tulikuwa tunajadiliana na Oscar Sudi hapo wakati Bishop alikuwa anaomba Bishop Ngeno akituambia kwamba kila mtu amepewa opportunity katika maisha. Oscar Sudi alikuwa ananikumbusha, ananiambia 2023 kuna mtu alipewa talanta, lakini badala ya kuifanyia kazi akawa anatamka milima, akawa anatamka shares, akawa anatamka makazi. Na Mungu akasema, sasa wewe enda nyumbani, tutakuletea, utachukua mwingine ambaye ni huyu unasikia anatoka Kipturo, huyu naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Bwana Yesu asifiwe. Naibu wa rais, langu la pili, wakati nilikuwa nakuja hapa nilikuwa nasoma devotion yangu ya mtu ambaye anaitwa Nehemia katika Biblia. Nehemia aliwekwa mzito na Mwenyezi Mungu wa kujenga ukuta wa Jericho na kujenga Yerusalemu tena. Wakati alipoenda kujenga, kuna watu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Ansabalati na mwingine alikuwa anaitwa Tobia. Wakamwangalia Nehemia na wenzake, wakaambia, nyinyi viumbe dhaifu, mtawezaje kujenga ukuta wa Yerusalemu? Lakini Nehemia akaomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mungu, na uaibishe hawa watu. Mimi leo nasimama hapa, iko wakati nilikuwa kama Tobia. Wakati William Ruto alikuja, akatuangalia kwa TV, akasema atateremsha bei ya mbolea kutoka shilingi 7,500 mpaka shilingi 2,500. Mimi nilikuwa kama Tobia, nikamuuliza William Ruto, utawezaje kuteremsha bei ya mbolea mpaka shilingi 2,500? Wakati William Ruto alikuja akatuambia njia pekee ya kuteremsha bei ya maisha, gharama ya maisha, ni kuteremsha bei ya mbolea na unga utashuka. Leo hii nikisimama na shuhudia utukufu wa Mwenyezi Mungu kwamba ule unga ulikuwa shilingi 200, leo hii ni shilingi 120, 130. Wakati William Ruto alisema tulete Kenya iwe kitu kimoja, kukawa na kina Ansabalati wanaongea milima, wanaongea shares, wanatugawanya kikabila, lakini William Ruto akasimama. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nandi, historia itanihukumu siku moja kwamba one day we will appreciate kwamba William Ruto is the best president the Kenya has ever had. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka niwaambie, unajua Yesu alikuwa anatamka neno moja nikimalizia. Akisema, akaambia wanafunzi wake, msiposhuhudia hata hii milima, hata mawe yatasema utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na mimi nataka niwaambie Kapsabet, msiposhuhudia yale William Ruto anafanya, zile barabara anajenga, vile anaunganisha Kenya, vile ameteremsha bei ya chakula, vile ameteremsha gharama ya maisha, vile ameteremsha inflation rate kutoka 9% mpaka 4.5%, hii miti iko siku itashuhudia kwamba William Ruto is the best president Kenya has ever had. Mimi namaliza nikisema hivi, Nehemia alikuwa na mtu wake anamsaidia, alikuwa anaitwa Ezra. William Ruto amepata msaidizi anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki. Na mimi nataka nikuambie Abraham Kithure Kindiki, mimi nimeishi na hao wa Kalenjin kwa miaka 4 nikisomea pale School of Law. Hawa watu ni watu wanajua kutoa shukrani. Na wanasemaga kitu kimoja, kwamba mjinga peke yake ndio hajui kutoa shukrani. Na mimi nataka nikutamkie, nikiwa mbunge wa Taveta 2032, tukiregesha William 2027, 2032 you will be the next president of the Republic of Kenya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante sana. Huyu ni mbunge kutoka kule Taveta. Makofi kwake. Asante sana. Basi wacha nichukue hii nafasi